ile haraka tunayokuwa nayo ya kuhukumu wengine. Je, na hilo tunalofanya kuhukumia wengine, na ingekuwa ni sisi tungesikia aje? Kwa sababu tunapoona wengine wamefanya makosa, tunakuwa wa kwanza kutupa mawe mahali pale, tunakuwa wa kwanza kutoa maneno mahali pale. Je, yao yote tunayofanyia wale wengine yangefanywa kwetu, tungeona aje? Kwa sababu hata sisi si wakamilifu katika Bwana. Kuna yale tumetenda ambao ni fiche, lakini Mungu mwenyewe ndimipi, wengine hawachaona, lakini Mungu anayaona. Karibu kwa chaneli yangu, wale ambao ni wageni, karibu sana. Wacha neema ya Bwana kawatoshe. Asante sana kwa support yenu. Mungu akazidi kuwainua, Mungu akazidi kuwabariki, na chochote mnachoomba mwacha Mungu akatimishe acha ya mioyo yenu. Leo tunaenda kusoma andiko la Bwana ambalo linatuambia kwamba tunapoona wengine kwenye makosa, kwenye hali ngumu, tunakuwa watu ambao ni wa kwanza kurusa mawe mahali pale, kuwahukumu, kuongea mambo makali katika wale ambao wamepatikana na zile changamoto na yale makosa ambao wameyafanya, kusahau ya kwamba sisi wenyewe hatuko wakamilifu katika mbele ya Bwana. Maana sisi kuna yale tumetenda ambao ni fiche, huenda ukawa hakuna mmoja yoyote ameyaona, lakini Mungu mwenyewe anatumulika. Maana hakuna kile tutakachoficha kitakachofichika katika mbele ya Bwana. Bwana anachua kila jambo tunalofanya, hata katika ya mali fiche ama katika giza. Inafaa tukamtumainie Bwana, tusiwe wepesi wa kuhukumu wengine, ili hali tukajiangalie sisi wenyewe. Je, mimi mwenyewe napoongea haya kwa mwenzangu, mimi ni mkamilifu katika Bwana? Sijawahi tenda kosa lolote, hakuna jambo ninalotenda ambao ni kinyume kati na mapenzi ya Bwana. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Yohana sura ya 8, nasoma mstari wa 3 kuendelea. Biblia inasema, walimu wa sheria na wa Mafarisayo wakamleta mwanamke mmoja aliyefumaniwa kisini, wakamsimamisha katikati ya watu wote. Mstari wa 4, wakamwambia Yesu, mwalimu, huyu mwanamke amekutwa akisini. Mstari wa 5, katika sheria Musa ametuamuru kuwapiga mawe wanawake waliokamatwa wakisini mpaka wafe. Sasa wewe wasemaje? Walikuwa wanauliza Yesu maswali. Paulo waliambiwa kwamba katika wakati wa Musa mwanamke akisini anapiwa mawe mpaka anakufa. Hilo ni swali walikuwa wanauliza Yesu, wewe unasema aje kuhusu hili? Kwa sababu Musa alikuwa amesatupa hiyo sheria. Walimu uliza hivi kwa kumtega kusudi apate sababu ya kumstaki. Lakini Yesu akainama chini akaanza kuandika kwa kidole chake mafumbini. Mstari wa 7, walipoendelea kumuuliza akainuka akawaambia, asiyekuwa na dhambi kati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Asiyekuwa na dhambi kati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Je, sisi tunapotupia wengine jiwe hatuna dhambi? Hatujawahi tenda dhambi lolote katika mbele za Bwana? Sisi tuko wakamilifu? Hili ndio swali tunafaa kuuliza unapoongea kinyume kuhusu mwingine, kwa sababu alipatikana kwenye hali ngumu. Wewe unakuwa wa kwanza kumhukumu? Wewe ni mkamilifu katika mbele ya Bwana? Hili ndio swali Yesu aliwauliza. Kama hujawahi tenda kosa, kama wewe si mwenye dhambi, kuwa wa kwanza kurusa jiwe. Tunaendelea kusema mstari wa 8, akainama tena akaendelea kuandika chini. Waliposikia haya wakaanza kuondoka mmoja mmoja, akianza mkubwa wao. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke akiwa amesimama pale walipomwacha. Yesu akasimama akamuuliza, mama, wale waliokuwa wanakustaki wako wapi? Wale waliokuwa wanakustaki wameenda wapi? Mbona wakapotea? Ni kwa sababu waliundua kwamba pia wewe ni wenye dhambi. Kuna zile dhambi wametenda ambao zimefichika, wendo kawa hakuna mwenye ameona, lakini pia wao hawakuwa wakamilifu katika mbele za Bwana. Ndipo Yesu akauliza yule mwanamke, waliokustaki, waliokuleta hapa wameenda wapi?
walikuwa wameondoka waliposikia lile swali ambalo liliwachoma sana, wakajua kwamba hata mimi kuna yale metenda yamefichika, ni fenye hayachaonekana, ni fenye hayachachulikana. Je, na tuchaambiwa ya kwamba alikuwa anafanya hili akisini na nani? Kwa sababu tumeona ni mwanamke pekee. So huyu mwanamke hakuwa na sini peke yake. Mbona hawakuleta mwenye walikuwa pamoja na yeye? Weye hawakuwa wanamhukumu, yeye hawakuwa wanamstaki, wakaleta huyu. Ndiposa Yesu akauliza kwamba wewe kama huna makosa, kuwa wa kwanza kurusa ili chiwe. Kama wewe ukiona mtu amekuwa katika hali fulani, kama unajua wewe ni mkamilifu, umeruhusiwa kurusa lile chiwe. Lakini kama unajua wewe pia si mkamilifu, jitahidi kuwa mkamilifu katika maisha yako. Achana Mungu mwenyewe hakahukumu, maana yeye ndiye mwenyewe anatuchua zaidi kuliko wengine, ama kuliko tunachojua sisi wenyewe. Yesu akabaki waliposikia hayo wakaanza kuondoka. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke akiwa amesimama pale walipomwacha. Mstari wa 10, Yesu akasimama akamuuliza, mama, wale waliokuwa wastaki wako wapi? Hakuna hata mmoja aliyekuhukumu? Yule mwanamke akajibu, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, unaweza kwenda, lakini usitende dhambi tena. Wale waliokuleta, wale waliokuwa wanakustaki walienda wapi? Hakuna hata mmoja amesimama hili ya kuhukumu. Mwanamke akamwambia, hakuna, wote wameenda. Yesu akasema, hata mimi mwenyewe sitakuhukumu, enenda, lakini usitende dhambi tena. Mbona sisi tunafaa kuhukumu wengine? Mbona sisi tunakuwa wepesi kusema maneno ya watu ambayo sisi wenyewe tumeyatenda, mkawacha hata watu hawachaiona? Tunafaa tukajifunze kitu kutoka hili, kwamba tusiwe wepesi kwa kuhukumu wengine. Tuachie Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye ako na uwezo wa kutuhukumu. Hata Yesu hakuhukumu yule mwanamke, akasema nenda, usitende dhambi tena. Tukajisikie na tukajifunze kitu kutoka mahali hapa. Wale tunapokuwa wa kwanza kuhukumu, wale tunapokuwa wa kwanza kusema maneno, tusikuwe watu wa kuongeaongea, bali tusimame tuseme ya kwamba Mungu tuonekanie. Mungu kuwa pamoja nasi. Mdomo yangu usikuwe wepesi wa kuhukumu wengine. Mdomo yangu usikuwe wepesi wa kusema maneno ya watu. Ili hali mimi ya kwangu yako ni hali ni fenye yamejificha, lakini yakifunuliwa utatamani hata mawe yapasuke ukaingie ndani. Wacha tusiwe wepesi, wacha Mungu mwenyewe ahukumu sisi, maana yeye ndiye anayetuchua zaidi, yeye ndiye anaochua maisha yetu, hata yale yamejificha yeye anayachua, na anachua kila kitu kuhusu sisi. Hilo ni funzo tunafaa kujifunza. Tusiwe watu wepesi wa kusema maneno, tusiwe watu wepesi wa kuongea, bali kabla ya kuongea tukue watu wa kujichunguza kwanza sisi wenyewe, ndiposa tuanze kuchunguza mambo ya wengine. Ukichua wewe ni mkamilifu, utaweza hukumu wale wengine. Ukichua wewe pia si mkamilifu, funga mdomo, tukaombe Mungu akatuongoze, tukaombe Mungu akawe upande wetu, akatusamehe makosa yetu, tukaweza kuwa kamilifu mbele zake. Na hukumu yenyewe ni Mungu mwenyewe anayefaa kutuhukumu sisi wanadamu kwa wanadamu, maana sisi pia hatujakamilika mbele za Bwana. Wacha Mungu akawabariki, Mungu akazidi kutulinda, Mungu akazidi kutuongoza. Tujifunze kitu, tusiwe wepesi wa kuhukumu wengine, bali tukachiochi kwanza kabla tuyanene yale kwa wengine. Wacha Bwana akazidi kuwabariki. Asanteni sana.